Karibu sana ndugu mtazamaji katika channel yangu ya Inframe Jifunze. Kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe. Pia usiache kulike video hii hapo chini ili video hii ipate kwenda mbali zaidi. Okay, twende moja kwa moja kwenye somo letu la leo, ambapo nitakufundisha namna gani ambavyo nimezitoa hizi picha kutoka katika hali hii na kwenda katika hali hii. Hizi picha nimeziposti Twitter siku chache zilizopita. Hizi picha nimepigia natural light, kwa maana sijatumia light yoyote ile, na ni kwa sababu mteja kidogo alichelewa location, kwa hiyo ikatulazimu tupige hizi picha muda ukiwa umeenda kidogo, lakini hatukuweza kuacha kuipiga outfit kwa sababu ya zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo nitakufundisha namna gani ambavyo nimeedit hizi picha kama hivi unavyoona na kuja kuwa kama hivi before and after. Okay, mimi software yangu ambayo natumia kama raw processing software ambayo natumia ku pre-process picha zangu kabla sijazipeleka kwenye Photoshop, natumia Capture One. Kama hujui Capture One, kuna video ipo tayari nishai upload hapa YouTube, unaweza ukaklik card hapo juu itakupeleka moja kwa moja kuitazama, au nitaweka link hapo kwenye description, utatazama video hiyo kuhusu Capture One. Okay, picha nilizo upload Twitter ni kama unavyoziona ndugu mtazamaji. Sasa tunazitoa katika hali hii ambayo ndio picha ambazo zimetoka moja kwa moja kwenye kamera. Sasa mimi huwa ninaanza, ukija hapo kushoto kwako, mimi huanza kama picha namna hii, huaga ninaanza kuongeza exposure, kwa sababu hii picha ina exposure ndogo sana, mpaka pale ambapo nitaona ni sawa, ila sitazidisha. Alafu nitaongeza construct kidogo ili ku bring a clarity kwenye picha. Alafu kwa sababu hii picha haina mwanga, nitaongeza brightness kidogo, alafu nitaongeza saturation kidogo. Baada ya hapo nitapunguza highlight, alafu kwenye shadow nitaongeza kidogo shadows. Baada ya hapo nitapunguza lights kidogo. Hapa ni preference yako. Unaona nikipunguza kule ina add more details, kwa hiyo hapa ni preference yako, unaweza kupunguza kiasi kadhaa. Nitapunguza black kidogo, then picha yangu kama unavyoiona, mtu angalie, hii ni before na hii ni after. Ndugu mtazamaji, ngoja nikupe onyo. Picha hii hautaweza kuretain details au dynamic range kama haujashoot kwa mfumo wa raw. Kama wewe ni photographer na ni mzoefu, utakuwa unaelewa nini nasema. Kama wewe ni beginner, jifunze namna ya kushuti raw, usishuti JPG. Ukishuti JPG hutakuwa na uwezo au utakuwa na flexibility ya kuirudisha picha yako ikawa na uwezo wa kurudisha detail. Kwa hiyo baada ya hapo nitaongeza kidogo clarity, nitaongeza na structure kidogo. Baada ya hapo huwa ninatumia sana hii dehaze tool kwa ajili ya kupunguza ukungu ambao upo kwenye picha yangu. Kwa hiyo hapa naona niongeze kidogo mwanga. Okay. Baada ya hapo ndugu mtazamaji, nitakuja kwenye upande wa color palettes. Hapa kwenye color palettes sasa ndo unacheza napo kidogo ili kuongeza udambwe. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, naongeza kidogo njano kwenye skin tone before and after. Nitaongeza kidogo lightness. Baada ya hapo naweza nika play na yellow kidogo. Unaona effect ya yellow. Baada ya hapo nitapeleka picha yangu moja kwa moja kwenye Photoshop. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo unaweza ukairejesha picha yako kutoka hivi na kuja hivi, yani before and after. Kwa mfano hizi picha nyingine nataka ni apply hizi setting nilizozifanya, nitapiga copy. Baada ya hapo nitazi highlight kwa pamoja, nitabonyeza shift, nitazi highlight hizi picha kwa pamoja. Baada ya hapo ni apply, sababu nimesha copy. Unaona kama ndugu mtazamaji picha yangu ilivyokuwa, na hii ni before and after. Sasa baada ya kumaliza nilichokifanya hapa, nitaipeleka picha yangu moja kwa moja Photoshop. Hapa tupo moja kwa moja kwenye software yetu ya Adobe Photoshop, na nitakuelekeza namna ambavyo nimeedit picha yangu kwa kukuonyesha. Hatuta-edit picha, ila nitakuonyesha namna ambavyo au processing ambao naitumia baada ya kutoka Capture One. Kama unavyoona, cha kwanza, kama kuna madhaifu yote ambayo yapo kwenye background, ninaanza kurekebisha na kudili na background. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, huku kwenye background kuna noise. Kwa hiyo nilichokifanya ili
kupunguza kidogo noise, nili add Gaussian blur kama unavyoona ukija huku pembeni. Hii imenisaidia kupunguza kidogo noise kama unavyoona ndugu mtazamaji. Ukaenda hapa filter alafu kaja Gaussian blur alafu Gaussian blur. Hii inasaidia sana kupunguza background noise. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili nilifanya frequency separation kama unavyoona, frequency separation kwa ajili ya kutibu ngozi, na hii ni before and after. Kwa hiyo nilifanya dodge and burn, nikafanya frequency separation, pia nikang'arisha na macho. Baada ya kumaliza nikaridhika kwamba hapa sasa nimeridhika. Nikafuata sasa uwanja wangu wote ambao mnaojua, uwanja wa color. Kwa hiyo nikatia color. Hizi 3D LUTs zinapatikana kwangu peke yangu, hakuna mtu mwingine zinazopatikana. Nilizitengeneza hizi 3D color ili kupata signature look ya kazi zangu, yani kazi zangu zionekane unique kwa mtu yote, na mtu yote akiziona kazi zangu ajue kwamba zimefanywa na mtu fulani. Hizi 3D LUTs kama umetizama video zangu zilizopita, nimeelekeza namna gani ambavyo unaweza ukazitumia. Sio mbaya pia nikakuonyesha ni aina gani ya 3D LUTs nimeziweka katika picha hii. Picha hii nimeweka 3D LUTs ya Bukoba. Kama unavyoona before and after, inavyoongeza udambo before and after. Unaona utofauti unaoongezeka. Baada ya hapo nika add layer nyingine ya color lookup. Kuja kwenye adjustment layer utabonyeza color lookup. Nika add layer nyingine sababu sikuridhika na color hii unayoiona, nika gongo la mvuto. Hii ni jina la color nilionipa 3D la nikuonyeshe. Hii ni before and after. Hii inaongeza more light na more clarity to the image. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo nilivyoedit hizi picha ndugu mtazamaji. Kama hujanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram napatikana kwa jina la inframe_tz, Twitter hivyo unaweza ukanisearch kwa jina la inframe_tz. Mtazamaji, tukutane muda na wakati mwingine. Nitaweka linki hapo chini ya WhatsApp kama unahitaji hizi 3D LUT, unitext moja kwa moja na nitakutumia ndani ya dakika 2. Asante sana ndugu mtazamaji, na ubaki salama.